Ya wanangu tu Boys TV ni leo tena. Leo kuna mada inatamba huko mtandao wa X. No, nimechangiwa na watu kibao na unajua kabisa mtandao wa X ndo mtandao no sasa hivi unafuatiliwa sana na watu wengi kuliko mitandao yote. Kuna vitu kuna kitu kinazungumziwa huko. Watu wanazungumzia kuhusu mahusiano. Je, kama unampenda, kwa nini usimgharamie? Kiukweli imekuwa mada kubwa na kila mtu anatoa mawazo yake, wengine wanafikia sehemu wanachukia mawazo ya mtu. Kila mtu anatoa kile ambacho kiko katika moyo wake. Kwa mimi binafsi nasema kwamba ni kweli kama mtu unampenda lazima umhudumie. Wengine wanafika wanadai kabisa naomba kitu fulani, mtu na naye kila siku afu akikuomba buku sijui umpatie. Haya ni makubaliano baina ya watu wawili. Ninasema kwamba haya ni makubaliano baina ya watu wawili. Unajua watu wanapokubaliana kwamba wako katika mahusiano, kwa mahusiano yale huwezi jua waliongea nini na hatujui kwamba walikubalianaje mpaka kuwa pamoja. Ile inapotokea sasa wanaleta mtandaoni ndio tunashindwa kuelewa, je, walikubaliana vipi kwamba labda lazima unipatie kitu fulani, labda lazima unipatie pesa pale ninapohitaji kuja kwako kufanya kitu fulani, umeona? Sasa hizo zinakuwa ni changamoto za hapa na pale ambapo tunashindwa kuelewa shida inakuwa nini katika mapenzi ya sasa. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa sana la mahusiano ya sasa bila kuwa na pesa na kuwa ni ngumu kuya handle. Sasa hichi kitu kinakuwa ni kitu kibaya, kinakuwa ni kitu kigumu kwa baadhi ya watu, na unavyojua mifuko ilingani. Mifuko ya binadamu yote hailingani, ndo maana huyu anamwaga zege, huyu ana ofisini, huyu ana ni bodaboda, huyu anaende, huyu ni rubani. Kwa hiyo vitu viwili vinakuwa ni tofauti, na baadhi ya wanawake, nikasema kuna wanawake wako real na kuna wengine hawako real. So unajua unahitaji kutofautisha. Sasa kwa hivi vitu binadamu wengine wanashindwa kutofautisha hivi vitu katika mahusiano. Unakuta umempenda binti au umependwa na jamaa bila kuzingatia kwamba ana nini wala atanifanyia nini, ila end of the day kila mtu anataka apate kitu. Hii inakuwa ni ngumu sana kulihandle hilo penzi au kufanya watu waendelee kupendana. Kwa mfano mtu, kwa mfano mimi nasemea kwa upande wangu kwamba mtu kama anakupenda anakupatia kulingana na uwezo wake. Ya kwa mfano mimi nakupenda na uwezo wangu, mimi labda kipato changu ni kidogo, kwa wiki na kitu ambacho naweza nikakupatia labda ni 2000, 5000, 20000, 30000, 50000. Sasa inatokea mwingine anashindwa kuelewa kwamba mimi kipato changu ni shilingi ngapi na nampatia kiasi fulani nikiwa labda mimi namaanisha nini au mimi napata nini, umeona? Kwa mfano mtu anakupatia laki, hujui hiyo laki kaipata vipi ndio kakupatia wewe. Wewe una fly, si ndio? Sasa utakapoachana na huyo kaenda kwa mwingine, usitegemee naye atakupatia laki. Yaani usitegemee kabisa kitu kama hicho kwamba naye atakupatia laki, mwingine atakupatia zaidi ya hiyo. Au mwingine atarudi nyuma atakupatia 10,000, 20,000. Umeona? Sasa wanawake wengi wanashindwa kutofautisha hivi vitu. Mwisho wa siku mnakuja kugombana, mwisho wa siku mnakuja labda kuachana kwa sababu umeshindwa kutambua kipato halisi.
Halafu kitu kingine ni kwamba mimi navyoelewa, sawa, tunawapatia wakituomba, na pia sometime tunawapatia kwa sababu tunawapenda, umeona. Lakini kama hujaolewa, kupatiwa pesa si swala la lazima. Kama hujaolewa, kupatiwa pesa, au hujatolewa kishika uchumba, kupatiwa pesa si swala la lazima. Cause pale wote mnakuwa chini ya watu fulani. It means hata kama unaishi kwako umepanga, ila kama hujaoa, wazazi wako wanaweza kukwambia chochote, kwamba bana, tunataka ufanye kitu fulani. Unakuwa under watu fulani, ila mtakapokuwa mmeoana, nyinyi sasa mnaitengeneza familia yenu. So mnaweza mkawa msiwasikilize watu wote, mkaanza kusikilizana nyinyi nyinyi kwa nyinyi ndani, ili mjenge familia iliyo bora, au mfanye nini. Sasa inapotokea madeti na mtu kipato chake ni kidogo, lazima uelewe kwamba huyu jamaa kipato chake ni kidogo. Ndio, sio kila mtu anaelewa kwamba mapenzi ni kutoa. Na kuna wengine mpaka uwaombe ndo anakupatia. In real life ipo, in real life hiyo ipo. So kumpatia mtu kitu ni kutoka katika moyo wa mtu, na ameridhia wewe kukupatia. Sasa mpokeaji, uko tayari kukipokea? Ni kikubwa, ni kidogo, lakini kakupatia kwa moyo wake, uwe tayari kukipokea. Lakini watu siku hizi hawatambui hilo. Watu especially wanawake wanataka vikubwa ambavyo hata wazazi wao hawana, kutoka kwa huyo boy. Yeye anachotaka ni kikubwa ambacho hata kaka yake hana, hajawahi mpatia, ila yeye kwa sababu ameambiwa kwamba anapendwa na yuko na huyo boy kwa sababu ni wapenzi, basi anahisi shida zake zote zitatimizwa. Lakini hapo tunakuwa tunakosea. Lazima tutambue anayekupatia anakupatia kutokana na kipato chake, na wewe unakipokea, unabidi ulizie kutokana na hali yenu. Sasa ukishindwa kutofautisha hivyo vitu, ndio mwisho wa siku unatokea ugomvi hapa na pale, watu hawaelewi nini kinaendelea. Mwisho siku penzi linavunjika, ya kwa sababu huyo anakupatia kila ambacho amekipata, wewe una receive kwa sababu unachukua tu. Uelewe kwamba ndio kanipatia, lakini hicho ndio alichonacho. Au wewe unakataa, unakikataa kwa sababu ni kidogo, au unaona kwamba hiki kiwezi nitimizia haja zangu. Sasa hiyo inakuwa ni tofauti, ila upendo una siri kubwa. Upendo ni makubaliano. Unapoingia katika mapendo au upenzi, mapenzi, it means ni makubaliano ya wewe na yeye. So kile kinachopatikana ndani ya pendo lenu inabidi mkubaliane nacho upande wote, upande wa watu wote wawili, iwe kwa boy, iwe kwa girl. Kwa mnabidi mkubaliane, uombe bana, si tumepata laki, nikikupa wewe 10,000 hii nyingine nitafanya mambo mengine. Sababu wanaume pesa yake inatumika kwa mambo mengi tena muhimu kuliko mwanamke. Mbona yangu ndo hayo tu kwa leo. Endelea kusubscribe Two Boys TV ili uenjoy mambo mazuri. Asanteni.